Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara mpira wa mchezo wa, na shughuli za mchezo wa mpira wa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miwili. Haji Manara tozwa faini shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73.5 kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021.